tasiri hondana harma enkwetso ya hatu ya mfumu uskole unu rizingara enukto ihusuo zetwabiambi kao ngazijirio emakati ya mwiso yanu harma ensi hatu yede na upuha sharafa hayo na dawikao ngemkini hani hao ka harimwa sheiwanza shandege shahe ensi hatu kapapari hani hao twabiambi za bange baada emakatira na uhuja baka twabia hena mna hiyo za trafiki za dhahabu abo ngamjoka ensi isa injashonga kabisa nge inde nukto kao ngarjohi izibito kwa leo hautsaha rihunde uvenufu hautsahari dhibiti emadhamana walio harma ensi ekimangari alerte riinterpele wajauri exige je majawabu harma namna yokaya ritowe ensi harimwa hawa nziro hamanda yinu kao ensi ngaendao na urujo na hangali wanai ubonze iyo de tafsira he enkwatsa leo rizingara trafiki ya he dhahabu trafiki ya bange rijojo na corruption rijojo hangi zanongo za sabo tena de trafiki ya ho o shababi wa wanawatiti wanawashe kao ngware ngwao hauwe wa harma tobia mbi ani naza sana za sa nge iyo de nukto kao rizingara oskole unu timambia ka falik objectif ya he enkwatsa leo ndo kari alerte ri interpele madhamana realite emaraia wa komori ya hizo bien bizini kao ngazijirio ubonsiju batsina ukanga bo ubenufu ukazijiri kati handani dhahabu karja hunda ubenufu osolima esirkali ezajiri hindi leo tazinu zazijiri tena harma traffic ya drug lena mna hiyo kabati ubenufu ya utaha wa komori wailewe wajue ezajiri hindi ni eze azma za rengwa hindi ni eze taratibu za ufanya hindi ni ili baparhani shawir hauda lao harma eze nongozinu nge ngai tahao wa ukongo na zidhamana warengeze dhamana zao ino kamada zinu zitijiri hena mna hii haizo garjore jay harma enukto ihusuo dhahabu garjoka imakatira na uhuja harma ensi hatu waparhani harma sheiwanza shandege trafiki ya lengo dor dhahabu ikao ngemkinishi hao ka eze dhahabu yinu ilao harma sesi washabushir kuja harma sesi harma zisi wazangaza komor ije jusho yabo henda Dubai abo msamali waka harma ya trafiki yinu ngasina nsinda bushini Komor na Dubai ngemkishoka bapari ini waparhani ha emakati yamu ishoka utongezai zenongozi julhani he ilati luhandani ulati kadwabiri ulati kadwarusha ulamda ikawo uvazi waranzi hale ngobala dhahabu yunge birao batinoka wandu wazijua ranzibu shini afa wandu pia wazijua shanga wandu nusu wakawazijua wakausaidia ze tabia hizo ranzibu shini huja Komor ura Komor huenda Dubai abo lazima kejakiri keno kwa mali zonga zifanywa batinoka madhama na wahenti yatu wakauzijua yani abo handani sana le waka trafikinu itanganya mtindaro bushini Komor Dubai ani harma ya unwa ni ranzi haya aborione saka zetabu zilunga zijirio redusa yebanu ensi yatu yaburi bakisho na bahindu hindini inwe kimanga ambao sovereignty johanza ribakimbabi harma ele kalma la kimangalinu sovereignty iliri sane ritafsiri wanduwa elewendo sovereignty shinu hindi mtujua le kalma shikomor katso noma na manurdi ni bange yabo tujo kangujo shinaya yarinike tafsiri ya halo namna ka mlelewendo kikomor sovereignty shinu hindi ne shikomor amjonda harma mifano jotonga za mesere lewe tafsiri ya sovereignty yani natsonga mfano hamado daho ni hao sisi sote pia hindu ngena daho la ngabo walio na majumba mahu ngabo walio na nyumba za kata ngabo walio na nyumba za zanti na nyumba za kurabwe na za malari na jauna jab sha za nyumba zote pia zo hamba dahoni katanga walio na mavala walio na nyumba za toli zote pia zo hamba dahoni hundahoni abo hena daho yabo hene mwinyile daho hilo ngena enamna ya ufanya harmali daho la hahe kuna ujwa unjahara madaho yao batinoka ekihatu na marazoya uka urehodi hodi wahe emnyile daho ya ukaribise nabe karibu ti ukaribisa harmali daho la hangu hapo iyo sawa lekailo daho la dari lekailo dari la kurabwe lekailo nyumba ya nkata lekailo nyumba todi nyumba hapo iyo sawa ne zensi hena mna iyo zensi ne kenku ne kentit shangi lazimo hena mrunji yo harmansi sha yarehodi hena mna iyo yakaribisiwa no wenyensi hena mna lavimu ngamjoka harma zensinga baze frontier
abo kango la wonti wende harmati wasuli harmashi wanda zarenge gelazimo owenyensi wa urenge he namna lazima hauhu ekahu yakamilisha ekaka na hiyo haizo harma nsi hatu yonde souverainete gelazimo nsi hatu rikane rizingare nsi harma daraja mbili ngabo souverainete interne hadaraja ya ndani enamna sisi nsi wa Komoro ranzauri organiser ula za institutions za hatu namna rakanti hadaraja ya ndani ngabo wajawe souverainete international deila mshirikiano wa hatu nzanti ozobonze haina nsingi na uhuria wa ujohe hansi ze tartibu ze namna za kutsaha ya jua shirikiane daina ntiza bonze ujo shirikiana daina Faransa kangwanzo ujo rubuzana daina Faransa ikangwanzo ujo iyo nadhari yaha hekabati uzo koshida mzi tunaga mfano harma nzi yatu waka mshirikiano baina wa Komoro na nchi ya Qatar Komoro azali harengi azma ya urubuzana mshirikiano wa Komoro na Qatar kajazifanya hafaida za nchi maana ukilizifanya hafaida ya nchi shazifanya hafaida za nchi rajina ani ndi Arabia Saudite mwambio ka rubuzana mikataba yao na Qatar bayazifanya na yonsi ikawa rifai ani hapo msamwelewa babu ya tafsiri ya souverainete loka nchi ikae na namna ya ukange zingarao namna ya uji tartibisha ndani na namna ya ushirikiana na nchi za sa obonze haizo ikarma nchi yatu ngabajua ubala ya trafiki hamro hamada zinu kadhahabu yakabange samahani zila harmatizi wonze zijua zinji harmanti yatu basi na ukaya emathamana wa henti yatu washindi wakana jitu harmazen waizo abonga masuala ujuzi saka ebanu entinu hakikangi yona uhuria yona souverainete wakati mwambia mwanada muranzi ka hutola bonze wembushi hula bushi ngojo Komoro abonga lazima ka wasuli harmashe wanda sharege sha mathamana mapolisi wa daula washinde wa utunde bujweka ngo milkisho hauzi la conditions za kuongeza ujue unjie harma nchi hatu ikakutimizwa bora lazima wa udhibiti wende wafungwa hau ufanywa za ngekaudo za lazima yonena ziko ujira harma nchi pia kanju sama solaka namna jeka harma nchi hatu wajue bake wandu wabalie dhahabu ranzi tirwa jina abo ranzi do mahala dhahabu yalawa bushini kauno mala dhahabu yalawa kecha lazimu ke emathamana wa daula wa hensi ya bushini wabuli ya dhahabu huya irohe ibireho aeroport ya hayo hata iwasili Komoro wa Komoro wajiwa ibulie irohe banu Komoro hata iwasili Dubai abo bafanyi haya namna hiyo umavudhamana hena namna hiyo abo ngazo josa mastorika ngabo complicité kimanga ngabo wandu wakausaidia sana mwizo jozi fanyishie hena namna hiyo ranzi bushini ikawa wabuli ya dhahabu ila bushini hata iwasili Moroni ija Moroni iroha Moroni honda Dubai ani abo yo trafic triangulaire ya nsinraru ikawa kama wanu ya adhabu yenu ketsi ya Komoro bashangi yo itsanganya nsinraru za kamili nsinraru za kamili nge muna za jiri banda adhabu yenu ya parhaniha sukunu babiri bahatimbi parhaniha iparsiwa igamati wane serikali ya Komoro wabushini wakaanza adhabu hiyo irejeziwa serikali kwa jagirejeza cha odiro hino kakarja hunda ubenufu kabajaka transparency kabajaka ubenufu wa enamna zero zinzajiri wa hambiyo wa Komoro ezajiri hindi ezazima serikali ya Komoro waranga hindi abo serikali ho gamata dhahabu wafanye zaladhimu sote zaladhimu a priori no hadali ndo kawa gamata dhahabu watsahe wafanye junduo la kimahkama ili wajue ainu lada hu namna je dhahabu ni yabuli wa yabirabushi hata iwasili hunu ngebo ya jahunu ainu kanza ina dahu ya masuala kao biladhimu ya jibulwa ni mahkama kazafanya haina namna hiyo ngamjoka itongeza bafanya mrubuzano wa umshirikiano baina ya Komoro na Bushini hata mpaka leo juzi azali hakaendara msafara hiyo sha hakika ula mbadiliano baina wa Komoro na Bushi imaraia ukae Komoro juende Bushini harma zihiro hawende Bushini harma commerce raka zamkan kasumkini yani hena mna ladhimu na ngude makati ya mpaka leo na bonge mshoka bomba bafanya suluhu baina ya Komoro na Bushini harma ngozini ani mabanguzi ya heza ngozini ngo yabata mpaka leo na bo wahonda nao ne mara ngo haku huu de maranya watiti ranya Komoro kwa ngonzo de Bushini ya hunde zihiro ranya Komoro kwa ngonzo de Bushini ya hule mbabu za zinu ya je huze ranya Komoro kwa ngonzo de Bushini ende yasome abo sisi wa Komoro ndelitabi hao harma ngozini ikao serikali ya Komoro kwa jashindo hujana
majawabu namna zinogozini za jiri hindini hautoa majawabu ribaki ya hata rijara mbiokaya waziri wahe mahkama mbushiri hajara nge dhahabu hiyo habala enza abo ensi ipuziziwa na nguzo hauna nzima miongoni mwa zinu zenguzo za sovereignty dhahabu gajora je ikayo ya bushini shay ladhimu eke harmansi yatu babulwa mahkama ilize koli ziparhanihe wanwa juwe endobi namna je dhahabu ni yalao bushini hata yosuli moroni ema komplisira nzi bushini hata ujamoroni mba gajoka directeur wa heshe wanda shande gesha komor hakahara ngoi makati yao baka mnejana kumba bahe nzima mengoni mema wataalamu wa sharia hensi yatu mbese Nurdini Abodo haka harimbe sede thamana wa duani ya nzuani bai hakarengwa wandu wao warengwa wabaki ho prison si hungari wajawa ichiliwa wasinoka ovenufu uparihanie harima ezenogozini na sindongo ntiro kabisa na ensi yatu wiyo cheka itina zenshida za usinotu ndazenogozini hoka zindo inu trafiki kao itanganya ntsindaru za kamili Bushini, Komor na Dubai abo engensi yatu ikao jistay engensi yatu ikana madhamana wajotsaha wakaye namna ya mshirikiano cooperation baina heza tsindaru zinu ili ovenufu ufanyie harima namna he trafikiru namna je dhahabu inu ya jua ya rohara nzi Bushini ikairoha wa aeroport ya Bushini hata iwasili moroni yabonga wandu wabulia zanongozo zijua zifanyishe namna hiyo yabonga complicité he namna hiyo ho wasili moroni hata ijero he moroni henda Dubai yabonde namna hiyo tena ngabo complicité ya jiri hata zanongozo zijua zifanyishe namna hiyo wasili Dubai yakai Dubai wasili Dubai iroha irengwa ni wandu yabote na he namna hiyo yabonga complicité iho Dubai tena ani abo ikabla lazima ke babulwa enquête nkuu ya tangaza ntizo ndaro ili wandu wasani wajena uvenufu ohusuye trafiki yenu enamna yafanyishia ranzi Bushini moroni hata wasili Dubai zote zafanyishia ngamjoka ya waziri wa mahkama Bushini hajara nge dhahabu henza ani abo wafanyha ubweze enamna hiyo wafanyha ufenya opande husu serikali ya hensiafu enamna hiyo kama jafanya enquête ya en profondeur ya ulitsongeza hautongeza wa Komoro hauye dunia pia maana banu ya dunia pia wakarangalia harama ngo hizo risho karma aeroport ya Komoro wapare hani ya trafiki ya dhahabu eze azma serikali ya Komoro waranga hindi ili ndo hama zinsi jiri tena ani kaza hunda dunia kwa jawo na ukaya barengo azma fulani na serikali ya Komoro hautahabati ya uvenufu hautahawa wa makinishe dunia ukaya sisi tinti ya ubuli ya traffic kama da inu zijozi do jiri harmenti yatu abanda zinahaba wajoka batahwa namna ukabaka ikopereso baina ya Bushini na Komor na Dubai ili wafanyie uvenufu harima ezenogozinu haubuwa mahkama haubuwa njongo za tungeza baje uvenufu harima lesu alalinu kazi zafanyishia abo serikali ya Komor wadua za zenogozinu wabuli ya zetwa biambi zinu zifanyishie wabuli ya riwonehenai obonza hoka tise jingu waliwonona hii sababu dizengo hizo ikao zijiri haramashe wandashana geshatu batina ukari renge zihazma zaladhi wakawafungwa wafungulwa ula directori wa aeroport samlo kabanunge kandida ngono mbiyo ngonzari yake kandida haramaze vote zo kanzwani mwana wa Abodo mbese haraje haramaze dhamana za ani hamaka zijaparo jiri kabati atamanunge aporofanya harama nti hatu abo yo faiblesse ku ya he madhamana wa daula yo faiblesse ku ya he mahkama hensi hatu yo faiblesse ku ya he sheiwanza shanda gesha hatu kao wano lazima watunde zenogozini ndio na mwambianika sawa ne mwanadamu kao nguju harma sheiwanza shanda gila lazima yatunde kwa johamba ezekoli kao mwanadamu ngubalio gila lazima yatunde kwa mwanadamu yujo bali yanongo kao kaza lazima hazima zekoli za hai harmansi rajina uja harmansi abonge lazima wandu walo harma sheiwanza shanda walo harmaze aeroport walo harmaze port watunde ili zenogozini simkirani yone tafsiri ya souveraineté nuka ensi ngiyo na ye souveraineté ya utunda dobi ya unjio monsiju habari ya hindini kajabali ya zinozokazi jeti mara za monsiju kajabali ya mizinga kajabali ya jau kajabali ya dhahabu kajabali ya bange izo pia geladhimo ensi wakena jitsu harabaza ngo hizo ili wazitunde hena mnaladhimo izo kazi zafanyishiha harima uhusu trafiki ya dhahabu licha leo ngabo trafiki ya bange hamana mnarahamba ngemkishauka juzi no emwananyasi ngao mnajana washi c'est un jeune franco-comorien ya parsi wana le bangelin bahatindi ya muhura ngemkinishi hauka yinsido handanisha unu
mda ikawo uvuazi wangu yabo nanzi hale rishi ya ze message audio kawo mhu wa gendarmerie hamba ya karongwa yabo hazamba uka haina wakati baja avion le bangelonga lijao ngaliro hao ho aeroport litambaziwa wandu walirenge wavuru hena mnalavi masuala ngarjuzisao kwezi wa Komoro le bangelini lilanda hu ngemkishoka le bangelini la Faransa emnaja na personnel bangelini rezamba noka wa imnaja na kao ngina c'est un jeune franco-comorien yabo ngemkishoka le bangelini la Faransa sawa ni dhahabu lika na tsindaru bakabushini Komoro Dubai harmale bangiga sina tsimbili ngabo Faransa ngabo Komoro le bangelini ngalao Faransa namna je namna hiyo hamara saya namna je emadhamana wa Faransa wabulie bange libire harmaze aeroport za Faransa hata lijeni wasuli Komoro au masuala ujuzi namna je bangeli wasuli harmaye nsi hatu libjwali buliwa lirohe bonze ndela huziwa abo yau masuala kaunge lazimo wandi wajuzise he namna hiyo harma ezengo zinu rivumbula madzina ya wandu wahu wenji kabisa haswa wandu mahu wa jeshi ika wavumbula harma zetu abia mizinu za hele bange uka wondo wabuli ya ezengo zinu zifanyishie harma ntiatu ngabo complicite harma ntiatu wanu madhamana wahu wa hele jeshi ikawo ngariju wao zetu abia mizali jeshi hilo kawo wenji harma singana mbao kangela thimuli tsambaziwa haukanga monao mifano ndayinu ngali roho itso wa Komoro ngali tabisha wa Komoro shatsali nu li hala dara li hala zizadara to biambi hamada zinu za wizi wa bange za wizi za prostitution na corruption nge le jeshi la Komoro ngela thimuli tsambaziwa ngarza mbao lizaba zinu za jiri ngazirini kawo haki harimwa enamna hiyo haizo ngeze ngo zinu za jiri hindi emne jana wa Komori wa harengwa Mkomori na Faransa harengwa hafungwa abuyarengwa yafungwa ngemtishoka le bangela rengwa kaljabisi wa pia sha nusu armalo ndabisiwa ila sa warenge wanyisa watoma boshoni emnabjana harengwa hafungwa shangabo namna ya mahadisi yafanyi hao ili yafungulwa yatowe mapesa to miruhura ilikiwa madhamana wa jeshi nana madhamana wa mahakama procureur no wadunga yabo nema hakimu wadunga yabo ani zengo zini rishi ya zevokaliza roha niza kautongeza lelewe zengo zinu enamna za jiri hauliho zivumbuwa emhuwa he gendarmerie zivumbuwa na madhamana wasa wa jeshi na madhamana wasa wa mahakama abuno baka utongeza wa Komoro wa ilewe zengo zinu enamna za jiri hau enamna kama zijiriyo obonsi juu ani mishia izo procureur yafanya procureur hoka olioka yafanye junduo la kimahakama haubuwa enquête ili haina mlikao havumbulu haramaza zengo zinu yaishiliwa hajahamba fanya conference de presse hamba batani henza hambaze message audio zone rabo c'est de l'intelligence artificielle hauliho abo ngajo hambaka ngwauna complicité ya hizo ngozi ranzi mahakama uja ele jeshi en tout cas hizo nizo eze audio ze message audio za hamba ukale bange hamba ukaya kalijabisi wa pia nusu armilo hadi mapesa ikawa ndo wahundao haramaza ngozi ngwanyisao baina hao ranzi imanu wa jeshi wasili procureur na mahakimu hadithi na ngwamba ukaya na mlitsashie watoto wanda matiti wanawasha hiyo generali ke wandu wasterehi wode mhu wa hele jeshi wode mhu wa gendarmerie ikawa wonde lazima kenge na ya hifadhi ya wa Komoro haundiha na makalma hamada yani eza jiri hata mpaka leo mwono kaya mhu wa gendarmerie kinyume ukaya zingaro ya gamati wanaye mahakama ranzilo wakati za message za roha ili bache ubenufu shaha baki haruma mafiti omwiso yande haringu somo hitima ya hane ezengo hizo hitimia ende isomo banu wakati yanu bakatabu songa haruma ne saison heza hitima takfini hasomo hitima jihanie wahe gabo mwana hatu tola ya pulaza nyile mshoka pulaza nyile ne police comme baba haye ngemshokarie c'est un grand footballeur baba haye waliho ngutoka kati na zenchida zokaende ya shitaki ya polisi wa mahakama gujokaka na ushinda ya wanene ma polisi ka warande nai harmansi na yolo kiri harmansi ka wojisne eka yundra ka ma polisi warande nai wojo hukumla shanga zoka harmansi hatu tinde namna yo kaza kiri namna yo mbaba ngono kaka tsira maslaha kende mahakama hauka mahakama kati na kama kati mahakama shanga unakama
haki kena parania wa mahakama mbaba hasomo hitima wandikando wapuwe mwanaeze nyile wamfanyi ya humiliation ila jana ngamo manamsho hatu wanu para bese Mariama Omar washinsawen hajabanu hajifanya mjitekerezo kango ndio asome hitima baba hedene mna hiyo hakazanda boyi conseiller juridique au ministère des affaires étrangères ani wanu wa sharia demu wa gendarmerie ende mu wa gendarmerie hukazanda boku kutenda mahakama shango nasoma hitima conseiller juridique woi mtaalamu wa sharia hukazanda boku kutenda mahakama shango nasoma hitima mwananyasi woi raia woi ikawa mwana haya hafanyiwa mtaza sheriunu ngatoto hele oka wa mdu raia ikawa ngoloka katina za nchida nezemvuzo kaende ho mahakama endea wanene serikali kao kwatu ta haki shango wafanya uzo wanzao yao nokae masula mbese dukani wasahili Mwenyezi Mungu harimwezi za hunde mwana hangu hafanywa mtaza sheriunu shawanu waili wanu huwa he mahakama na wai conseiller juridique mtaalamu wa sharia yaukawa wambao kazandabo kwatu na ho mahakama shango ndo wasome hitima karjelewa zengo hizo karjazelewa karjazikubali ani ngabo zatataya shako zatata sobenuha ngazobenuha ekati leo maudu yao masuale kao ngarjusisa harma entihato nge za uswe ele bageni zo takfini haja somo hitima serikali za azma wale hindi karjesi serikali yaukawa wale ba azma fulani garishiyao baba inji yaukaya ijokirike takfini ngujoka mtolwa ijokirike sfajadi ngujoka mtolwa ijokirike sijino ngujoka mtolwa rijo ka procureur intelligence artificielle hatolwa shayoke jatosha yoke jamakinisha wa Komori harmatwa biambi hamada zinu za bange kao ngaribu leo bangeli leo ranzo bonze hata liwasilo monsejuli jeli rohe lihuziwa haina usiku ngabajirio itendwa shaki ukati harmenti yatu haina mwezi ushashi mwanadamu mzima ngurola hito haina mwezi wao wanazijana masu walenga jisauka lazima wanazijana wao ngwarengao le bangelinu ngwavurao le bangelinu abole bangelinu ngilo danger harmenti haso harma au shababi wakati hilo iladhimuli bisiwa kaltu bisiwa shangwa bisao nusu wanengele nusu wahuza abo wandukao ndo wa maviktimu wa hizo ngozinu wavurole bange hilo hawinji ndo ushababi abo lazima ushababi ukena tobi yambi ushababi bake ze krimu zinu walango warolau hitwa haina mwezi tizamba ushashi mdu mzima ngurola hitwa armenti hiyo ikati mwalinzi wani hau ngazija izo ngozinu zijiri serikali wabaye mato wafanya hama kwa tuziona yabo yonga likao rikubali hauri ukazinu za mboka serikali ngwa mengoni au ngwa makomplice armaza ngozinu ingezi kasine namna hiyo ijoka wajusa imato wambati haki hautahaba kai mahkama hautahaba kai junuo hautahaba kai namna ukaze koni ziparania armaza ngozinu iliza ngozinu sijiri harmanti hapo ngamba shizoka ngasi harmanti ya mboka yonti ya Kiislamu si ya Kiislamu ibulia wizi wa bange trafiki ya bange hamada lino ngafanyisha harmanti hapo tizi ngiza Kiislamu bali hata nti tuza Kiislamu mrie parsi wana bange yetofumwa hapo sisi ntiramba kasi tia Kiislamu zinuze jiri kuteshi ya mufti ya mambarongo lisha mufti ya jamani ntuyo habari sambi adohuza bange mufti asikile mze watu wewe Mwenyezi Mungu namsamihi hamba sambi adohuza bange basi na utomba ushahidi to kama leo ushahidi uja ukati sambi tide uzole bange sha da wanu walo harimo enzi le bange tsali lija kudamushi hata mabakalima yamba kazi nti haki yamba kezo haramu kazi nendo harmati ya mada ya Kiislamu shahadas ani zosikitisha ekero ndo bahanu daraja nti yatu ya waswidi abo tivumbu wa mufti shatu jori vumbu wa jau mathamana wa mila ana nti yatu ngasina mathamana wa mila kawondo go mathamana harma mi jihad go mathamana harma shesi wa ziso zatu haso le shoshanga zija tuziwa kana bunjili yon tujini ndijohanza warudiwa onani haraka harma swala jiro hamanda lini kao ngali khusuo owana etomanya maudu ndo wana dele bange ekao wana hao mijini hatu walishini sonti pia hao sababu dele bange lingwavura le bange lini na le bange lini tsino ngamjoka ngali laura nzi Faransa libuli wa Faransa ataliwaswilinga Komori lijali roha Komori wa aeroport lihuziwa wana wanangele bange lingwavurao wafanzi twabiambi zifanywa ho mijini harma yanti haurana hitwa haurahitwa wananyao iladhimu ike manotable wajushesha hitwa hautahama swala hautahama jawabu hauzibiti ya serikali iliba parahani ya majawabu harimonogo hamada zini hapo tivumbua ya maulama wotwajuha hao ndio wamba mufti tivumbua ya manotable kama wajaushi ni kwa shauri ambao le conseil de sage yabo ilazimu ngo hamada zini tena wazirenge hemi hono mili hautahaba ke majawabu ili entiatu roho harimatabu hamada zini haka urunde toma ya hensima urundo wana wajaunga wa mazama ya kiasasa kiraia
yo ujwa bao masamanya he wazate ya ho baba hema zelikole zo pia wo ujwa ujishughulisha na Hamada Zinu haujusha shehitwa hautaha esirkali barangeze domana zao waliho tawabu Hamada Zinu tizamba ka ushashi mndu mzima nguro la hitwa haina mwezi harmenti hapo hizo kazi za bure hizo zijahe za tobia za bange zinu na sasa nge garaba ukakaiti haki enamna yinu enamna ntiatu nesi wao ukatobia mihamana zinga zirio kartushi ya mbamdu toka wionti ya jishasha hitwa ya meti sirkali ti manotable ti conseil de sage ti association za kiasasi za kiraia za hamba ukati haki za nukaundo zijirio harmenti wanu ngoro nao hitwa karta poresha mdu toka wionti ya jua lewo ene bange linjia wonti juu lihara dara ngalizunguli yao wanungu ushababi walivurao ngwafanya utobiambi kabati mbuzambo hena mna hiyo wana hatu wanawashe ngwarengo wao mishia emhuwa hele jeshi harimaze message rashia hambauka na mtahe watoto hiyo mribashe ya jende rasterehi watoto wanawashe lazima na wanaume uondo la lazima ikenge harima nguzingara hifadhi ya hawa Komoro ya hawa wana wa Komoro chama na mrenge watoto watiti hiyo mrere jelinke mbuto ya sterehi ani zengozo zijiri hena mna hiyo kujeshi ya rais wa daula Rongoa kujeshi waziri wa habari za ndani ya Rongoa kujeshi ya dhamana wa mwamila Rongoa mufti kujeshi ya dhamana wa mila Rongoa kujeshi ya dhamana wa dini ya Rongoa netoka sumu ani abunga si harma ndusha mbao defiance collective soti pia ngasi harma defiance kabati mtoka mwanzi kao ngusano ya milkishe mbabi ezi dhamana za usunongo nziro Hamada Zinu ikaunga zihusuo etomanya hatu ya mauru ndo wana masuala ngari tusisao hena mna hiyo ena mna je ya ushinda rihunde majabu hazi ngo zinu sisi gari parao kabanu zinsa zichiri abange la thibu ni jahama zitendwa garifanyao appel à l'action namna je ushinda nsi hatu waje na ubenu fana mazi ngo zinu ila thimo esirkali mnageza dhamana zanu ili msane waje ubenu fana mazi ngo zinu gari joka le bangelini unazama ngalau Faransa atali wasuli Moroni ngaricho soma swala ele bangeli nu Faransa dobi yali beha yali bahiza Faransa ta lijeni wasuli Komoro namna jere bangelinu la jua la bila haramazi aeroport za Faransa watina ukali pare haniha hata li wasuli Moroni gebanda la wasuli Moroni yeye abesholo Moroni ndo gebanda li roha Moroni ngalenda uda hu engali huziwa Komoro engali behao mahala Komori ha mashi siwa shamaore engali behao mashi siwa zisiwa jina la rinyo hau Madagascar hau Seychelles zensi karibu na hapo pia yao masuala kaunge lazima wandu wajibuzise yao masuala ya mahakama na hena mna jua ensi yatu kwati na ze baleza uso na usubuti ya ushindo ufanya jundu Hamada lini wawoche yonde maraka ilazimu yaka ensi yatu ngejista hiyo watahe wandu wambao Interpol linu polisi la dunia tanganya ontizi nji ikao ehazia hayo ndo ukawa sane wakane zito usu ndongo Hamada Zinu za traffic za drogue za cybercriminalité ndongo za traffic za wanadamu traite humain des êtres humains wajauna ndongo za criminalité internationale ikao ngazitanganya ontizi nji le bange mathalan idhahabu simani kantinda triangulaire waka traffic triangulaire ya Bushini Komoro Dubai le bange leonga sinansimbili Faransa na Komoro abonge la limo Interpol linu polisi la dunia linu ikao lihe ya Lyon siège au Lyon nu Faransa lizali hanya omashiri majashadana mingo na 20 na ndaru ya serikali wasazise Interpol ili Interpol wajena majawabu uhusu emaswala kana usaba ele bange linu namna jena shindano ha Faransa tala wasuli Komoro ema complice ndo mba hakika jaroha Faransa basitoka bati wandu ngabo wandu wasadiaza ngo hizo hasa ndo aeroport ili wabule le bange hilo lirohe hunu Faransa atali wasuli Moroni gebande la wasuli Moroni emwinyali ya baisa le bange Faransa ndo ere walo Moroni ndo gebande la roha Moroni engale ndauda hu ngali weho harma masiwa Komoro khaso harma siwa sha Komoro shamamore hau ngashendao harma ngalendao harma zilio ojuma ya wani dezisiwa za ebara alkhili mathalan yanu masuala kao Interpol wayeche de lone zembaleza uso neze nafasi neze na ila teknisite ya ushile ajibu masuala maziro Hamada abo izo nzura kahanza garanzao serikali ya Komoro watahe Interpol ya jena majawabu harima rongo zero Hamada Zinu
abo kaka zafanya zengo hizo abo ntia tungodo hama ukhasarifu uka ushababi ngawangamiao siza abantu makatimeje ukaya onduka duangamizao enti haina usiku haina mwezi ushashi mndu mzima nguru rahito mtiju wa mashababi kama wavurale bangelino haufanyi tobia mizino haurola hitwa abo ntia tunjashonga ekaka zaduse macho bo sirkali kada duse mihono rahamba ukarashemeza uka tihaki ngo ziro zinu abo ntia njashonga abo ntia garongolo ngari rujao bonze uka ntia tunene ya plaque tournante ya bange ya wizi wa bange na wizi wa dhahabu abo ila credibility hensi isainja shonga kejaka ya ranzi hale ko johamba kama jainjia harima wizi wa traffic wa bange ikao ngemkishi yao umengoni mwa rukondo wavumbulo halimaza ngozinu de madhama na wahe daula wavumbulo halimaza ngozinu ngenga sahau emazamaki asasi ya kiranya ngatahao emanotable wa hensi hatu ngatahao wanu ambao conseil de sage ngatahao serikali hena mna hiyo mnangeze ndo mnazahanyu ili baje majawabu halimaza ngozinu ilize tobia bizinu za bangezinu kwa ngazijirio obontiju tazinu harima complicité ya he madhamana wahu wa daula zihunda na shawiri kazi nkazafanyishi hamwensi injashonga ushababi unjashonga habab hasibabu ndele bangelino enti ngari angaliwa unai hobonze akangari chombolizo shaka komodi rende hansi plaque tournante ya bange ngela dhimu serikali ya hatu madhamana wa enti hatu ranzi mazama kiranya ranzi manotable ranzi mufti wa enti ngasinti ya Kiislamu simwambia nika hata ntizi toza Kiislamu kama hapa persona bange nduso fumwa ngeko johama tiza Kiislamu ngeko johama nti hamane nti hatu ya komo likao ramba kasinti ya Kiislamu nge zingozinga kasi masla kasulingana nasi kasulingana nansi kao ramba sinti ya Kiislamu kasulingana na nyuma dhamana kao gamri hada yao hendo katirongo obanu haswa azali hendo katirongo wao hautoa aya ngeba ngorongona utoa aya na hamba kao waura Mwenyezi Mungu ngobulio bange lijemo tijua ikenzi yatu nende plaque tournante ya bange ya huza bange na tobiabiza trafiki ya dhahabu na trafiki ya bange yonde dance yonde emergence mbehawe nti halina thimaru mvumbwana uka mvumbulo harma eze message kama ndorashia mvumbulo karjamisha ni marenga baadhi matoka yote haushemeza haraka au harakifu mrengeze nyasi mazaladhimu iliba je ubenufu harma ngozino zindongo nziro kuu kabisa ikao ngazi tumao manani sharafa sahensi ngashi tumao manani tiyatu ikao ramba sinti ya Kiislam rijarada hakanga rihala dara au rikala ziza twabiambi hamanda zinu za bange na twabiambi za urenga wanawatiti wanawashe au wanaume wande wado fanywa twabiambi ikao ngazifanyiwao hena mnaraishia na wandu ikao ndo waladhimu ikao ndo walo ne hifadhi ya hensi yatu abo ikagaranzao aparani mashawiri haraka giladhimu hena mzima harmas yarengeze ndo mnazahe nangari zambao hamara saa ngari laaniyo silence ikao ndo lone serikali ranzi rais wa daula zindongo nziro kwa ladhimu azali arongowe iladhimu azali arongowe side ministre de l'intérieur hau procureur de rais wa daula de rais sekali riwasu ndo zaka mhuu wa gendarmerie wode kala ladhimu kenge na hifadhi hako moro haundriha ngemkishaka haundriha harma traffic za drug traffic za wanawashe za uhiba watoto watiti wende wafanya tobiambi namna kama le bangeli do huzio wanagema pesa wende waweza nyumba zao wende wafaize kharija zao iladhimu mhuu wa daula ikao wende chef wa jeshi wende chef wa takfini wende chef wa jihad ike hajit wende chef wende yamba mhuu wa daula ya Komoro de rais wa daula iladhimu ike doka chengo zinzajira taleo ke rais wa daula hajitekeleza usoni mwa Komoro hawambia ezajiri okay dhamana ndaye ende dhamana wa ndani ramazi ngozini ensi yatu sai njashonga obonze ngarongorongo ngari rujao ngari rongolao na hiyo kairani ha plaque tournante ya drogue plaque tournante ya wizi wa dhahabu abwe dhamana ndaye rais wa daula ilazimu ngoma na zizimu zajiri ke yemdo handani lazima rimishie si waziri wa habari ndani ndaye rais wa daula kechatosha jamba kari hari hato wa procureur intelligence artificielle yoke chatosha loti jawabu ka ritoshi anilo si wa Komoro hau ya dunia watosha anilo ganzao wafanyie namna uka
zeazima zirengwa wakati wala dhimu de sayo huyo sharti bakata wakati ujoka hanza chuka haringo tuka ufanya badilisha serikali wale kwa huto Abdul Ismaila kurejeza mraji nakao yemuira handa Abdul Ismaila yemuika wafanya mapoto majiro mahu kabisa rana Abdul Ismaila yabo kama kwa Japan jawabu yabo kwa Japan shawiri huto mwinyi kurejeza mwinyi hamadaye maudu gojo tu atakfini mese urejeze mwinyi tena hamadaye yabo kama jawabu likao ngalibewa mwensi yabo ministre za barzadani aboge ni harima situation ya defiance akawa ni lazima kengu ubirilizo ngo hizo ilazima ya dumizi yobahe iwizara ministre wa misafara hena mna hiyo ranzi shewa shandege ani ondro tipi lazima pia warapeleo chake tito shaka urepeleo wanu utoe Salim Hafi udurenge Junaid hapo hiyo sawa hapo wadeko jabona hapo uzidi ikahutoa Salim Hafi urejeza Junaid yabo sawa utoa Abdul Ismaila hurejeza hurenge Elamin juge Elamin yabo kama si dala ula parani hamaza ngo hizo yabo hilo sawa nge wanduka ngo mdhani yaoni ukanganyi hamaza ngo zimu hamani na mazambishia hamaza vokali kwa ndrazishia ngona haki wazambe he namna hiyo hakakariza mwishi yani mwahezaleji mwambatide namna hiyo sisi dekina na singa ngao zingazima za ladhimu iliba je ubenu hamaza ngo zimu shamdaza mdaza na mwanzoke mfanya hamaka kizo kama jajiri mbanongo haramansi hiyo ngamonzo mwe tufeze ngo zinu zisambwa wasangwa boka mtizame bazinu ino affaire d'etat yabo ka affaire d'etat yokayambwa nge zinu zura kazari mabierika entiatu ga serma tamu zero hakari ngende ha plakturna ya wizi wa dhahabu jana kijokirike watu wizi wa dhahabu ngawandelea hata mpaka leo ni jahar wale bange izo unumda waranzi hale ngawandelea hata mpaka leo le bange lo ngali jao masiwani avec la complicité hema autorité wantiat sawane dhahabu ngali huziwao avec la complicité wandu wao kanga wandu waladhimu walirange ngali bulia walihuziwa ili waje huruma pesa ndio waheza nyumba za hao hena rashi harmaze za audio kaundo za sambalia harmaze rezo ngabo trafiki ya wana watiti wanangwao ndio wadoni kiwandu stere hena rashi ani makali mama zinu hamada yao ya tekezo ni mnyamba uka yamba ni mduka ode mhuwa he ele jeshi ya gendarmerie umbe kwa lazima yafumwa ikaze ngo zinzo koli ikema kalma ila mkisha kajo koli imwanada mukajana lazima kena mo akawo tsihindu umbe kwa harana nayensi hangamiza owana no so bangu bulio bangeli bila harmansi watu wanazi jana warenga wavure hadi tsungu bulio wanawatiti wanawashi ya warenga na mnere watoto hiyo ndani kemruya yastere wimbe kwa lazima to hanti wa mapoto yafumwa ikaze ngo zinzo koli imakalma yala yende yamba wode yakabla dhimkenga na hifadhi wa hensi hatu abo rais wa daula wende wa mhansi wende muwahele jeshi wende rais wa hensi hiyo abo zenengo hizo ngawe dhamana direct rosoni mwa Mungu rosoni mwa wanadamu abo mufti wanti ya Kiislamu ngawe dhamana haramaza ngo zinu rosoni mwa Mungu rosoni mwa wanadamu nge hizo nizo rakanzari primo bien harama kwa tso leo inu kwa tso kaongio technique sawa ni kwa tso ya juzi ngarabila haramana kwa kaongio technique kasi harama le bots le bombornaji la hoa pula nao ezidwa no wadeza nao ngasara manu zilo technique izo tsahao banu luka garanza uri interpeller madamana garanza uri sensibiliser wa komo interpeller zekor zilo harmansi hatu ranzi madamana wa dini ranzi madamana wa mila ranzi madamana wa hema zamana asasa kiraiya yoka ezetabu zijiro harmansi zetabu zinu za husu wizi za trafiki ya bange inu tabu zero hokabu wana hatu wanja shonga wana hatu wanja shonga indo maana ikao kabatu bira mwezi rahaba jarola mruhito harmansi hiyo ikati mwalinzu wani kati nzuani ngazija ilo ndele bange kao wanangu alivurao ilo ndele bange labuliwa lisirkileo harmansi hiyo watinambao tulitoka uyonzi wana hatu wati lo shonga hokao wana haswa ndo wana washe ngwarengwao mahamisha ashi handa uniki wa wandu hamba izo kado hama izo yambe mrunguni komruka renga yambe tizo ule ustere na ngepkishia kwa wandu kando wafanya usengo zinu wanda wale wandu kao iladhimke ngona hifadhi ya hensi venga parao ze korzinu zonti pia hena mzima harmasi rengezi domana za ili eze zongozinu wajerubenufu ili hena mbikao haundi hakange na usaidizi wa zongozinu yani kiwa za hukuma za mladhimu Abdul Sumelati tolabahi Abdul Sumelati ndeho mahakama yaishiliwa ikange lazimu yafungwa takfina titolabahi ngilazimo ya para mahakama ikange lazimu yafungwa tizamba ka ikaze ngozinu zo kueliza ngo yahambazila ikakwa liula ndange lazimu yafumwa
ani kina kutosha bo rais wazali ujama maudu rihadai urivuze kafu matsoni wambe hutu abdusumena huhansi juje lamini wo sawa hata kira abdusumena rana wabidi maudu hutu atakufini sijui hansi lobi sawa maudu hutu we ministre interior kao de abulia sana ngozini wonde lazima kinga na hifadhi hao komono abunge defanya lazima tola we tiji dhamana wa enseignement généraux we ministre wa he de transport walo harmashe wa shandege wabulia se tobiambi hizo pia wandu tipingi lazima warwapeleo cha utirepeleo la Salim Hafi yule jaza juna hidi yabo ebamba okejauha yabo bamba okejauha kinyume yabo kinyume nge ina kwa tsura kazari librero skoleo ika tekniki haku zinugwe kwa wandu wengi kama kwa nauzelewa haina namna hiyo shagarta hao au faida au objective kwa tsura leo dokari interpele madhamana ritsahe wa komori mjuze ngozino hakaka mtsombi lwazo na mradhimu ikabla dhimke serikali wazamba kabla dhimke mawakala bao wajusasa hitwa wajeho mijini hawambia waloho mijini zano kaundo zijirio hauka etwamaya hensi ndo shababi wisaunja shonga ngomvurisiwa bange ngorongo wonde wanandazio wanawatiti wanandazio wanawashe hata wanaume lazima de namna hiyo ani na wandu kaundo waladhimi kaundo walona hifadhi hensi kamjesha deputy to kaunti ya jusasa hitwa kamjesha notable ya jusasa hitwa kamjesha dhamana wa dini mufti ya jusasa hitwa kamjesha mbambi toka yonsa ya jusasa hitwa kamjesha rais wa daula ya jusasa haramano nzira madani kamjesha waziri wa zabaradani kao deulona hifadhi hao komoda jusasa hitwa netokasum abo entike tina madhamana entike jenda hao yondo maana kao entike ni ha plaque tournante ya wizi trafiki ya dhahabu na trafiki ya bange yondo maana ka entike yone hao na hii obonze yondo maana ka entike kao raba kansiti ya Kiislamu ribuli ya tabia Muhammad azinu za bange gazada yao harma entike inge inde kwatso ya kanzari bihele wo khashirishane yoka adwa ikangarisa hao maudu hensi ne toma hensi ndo shababi ikawa shababi ubuli wa leo harma bange harma vinyo na tabia mita Muhammad azinu na vura bange na bange ikaungali sirkileo na bange ikaungali lao bonze huja obonsi juu abo ensi isa indashonga kamsiju wao yode maana kahaina mwezi ushashi mzima ngurola hito tizamba tena ka ngila thimuo Faransa ikiwa wanafuvuka ramazi ngozino hakale bangelini ngalao Faransa wani wanazijana wamba wa Komori na Faransa abo serikali ya Faransa serikali akoma ngiladhimuo mtahe serikali ya Faransa wamsaidieni hamazi ngozino de maana bakatsa mokange ladhimuo Interpol kao linu jeshi la HZNTP mapolisi wa HZNTP ikao zikubaliana ili bakaye utundi harma des affaires criminelles hamadazin ranzi affaires za husu bange affaires husu wizi wa dhahabu namna hii affaires husu namna ya uhuza wanadamu affaires husu cybercriminalité et les jeshi limamo Interpol ezaha ndiyo ikai Komori sikala Komori wataha omsada wa Interpol tibaika Interpol wenge Faransa na ngemkisho kale bangelinu ngalilao Faransa abo Interpol wajoja na majawabu ya hizo ngozino endobi wanwa hao bangelinu Komori Komori ngalibeshiwa endobi wanwa walibuliao lirohe Komori ele bangela Komori libeho Komori ngalilao ndahu ngalizo harmazi siwa za Komori hata wasuli maware mathalan au hata wasuli larinyo hata wasuli zenti za bahari hindi wawoche Interpol ngwaona ezenchida nezembale za uso za ujana majawabu hema swala yao yabange lazima esirkeli ya Komori ikakweli kamti makomplice za ngozinu hamani mnazambishia na msezise Interpol ili hawabazima nanyi wajena majawabu harmazi ngozinu hapo ndio kubalika kweli esirkeli ya Komori kwati makomplice hamani mnazambishia harmazi ngozinu idhamana wa mwando dawe azali asumani wa mbawe rais wa daula zene ngozinu idhamana wa mwando dawe haukanga zijisioni majeshi wende wa hansi madhamana jeshi wao wende mhu haile jeshi gazijisioni madhamana walio aeroport wende wa hansi gazijisioni madhamana walio harmazi ngozo tipia wende wa hansi hifadhi ya hawa Komori de waziri weza barazandani kajashindo ifanya hifadhi ya he ezijao ishinjia harmasha ensiatu do aeroport hapo madhamana wa aeroport kwa jashindo fanyaze ngo hizo hautunda haustahila sovereignty hensiatu lijue litunda ende hindini eshinjao harma ensi ranzi mwanadamu hata ishwekao ndo mwanadamu ya balia tizo nginkishoka bangenga lijao bontsiju dhahabu ngenjao bontsiju basi nokai hondana nize namna za ladhimu haubira harmaze kawaida za ladhimu hapo edhamana wa ndani ndio bora iso daula kwa dhamana usolimo wanadamu na dhamana usolimo Mwenyezi Mungu ngojo jibu masuala yenu wende dhamana wa ndani harmaze twabiambi kao zijiri ubontsiabo harmaze twabia kao wana wa Komori ngao nizolewo waji hunda ngao livre harma twabiambi za bangi hamanda zinu na twabia za urola hitwa watina ukanga bo mundu dhamana toka yote wabisha hitwa ya betidena na hiyo ti mahakama ti jumba la mawakala
si mazama ki asasa kiraia, si madhamana wa dini, si madhamana wa mila, sha enti ibuliwa ngeje ndao nge inde nukto la kanzari biblia harma enkwatso leo garjota sama zahat na humtani hamara saya hena mzima harma serengeza da mnazahe ili tobia mihamanda zin ribirilie toma ya maudu dowana ranziho mijini kujarma zisiwa kujarma enti harma ojimni fuao ketu tosha waziri waweza barzandani wamengu anzo ufanye utundi wahe ezipande za mzadi hano carte d'identité yoke tutosha inazimo za utena ufanye utundi wa hele bange ikao ngali circuleo ngali lawo ranzido harma shay wanza sha aeroport hata shiroho bonze liroho bonze lama ngali bitro mndo ramyo kakali tutwa mndo pia wala ila twa mndo la denusu shale jinji lirengwa lifanyiwa ani yaude jawabu kwa dhimuri ya hunde harmaza ngozino ili hautari hifadhi etwamaya maudu ye ili yansi jo kana toma maudu etwamaya hensi do shababi ika ushababi uranti marmatwambia mia madazino abo kabana jo katoma maudu nge habando kaza kifa kwa tsatu karjona tsina ramon kwa tsasa emakatsa jao hata mpaka ndabo salam marhaba.